nilifungua mfuko. Mfuko? Ndio. Nilijinyima katika kila pesa niliyopata. Na pia nilikuwa na vitu. Njoo hapa wewe. Kuna nini? Kagweni. Hebu tulia hapo. Nini hiyo? Hiyo sio ya kwangu. Mbona mnisikilize? Sio yangu jamani. Mbona mnakataa kunisikiliza jamani? Nimeshasema sio yangu. Haenda la. Nobody save me. Ni kaka yako Kasimu. Ndio yeye ambaye ameiba ghala langu. Ndio mjomba. Usiniite mjomba. Ninavuta tu sigara lakini mimi sio mtu wapi hizo pesa. Alikuwa na homa tangu jana. Mwage maji shushi joto mimi nikatafuta matibabu. Matibabu? Kweli. Angamizaje. Kwa nini nimekuruhusu wakati wewe ni mlevi? Ukutakiwa kurudi. The Hajj Nohman Family. Jumatatu mpaka Ijumaa saa 1 kamili usiku. Ndani ya Mambo TV Swahili. Ishi na burudani.